tunashukuru Mungu kwamba tulikuwa na maombi ya mlimani leo na maombi yameisha salama kabisa. Natumai Mungu amekubariki sana. Na unanisikiliza mda huu kwa njia mtandao na nitazama na kutamkia neema na baraka. Pokea kwa jina la Yesu, usiwe mtu wa kawaida kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kufungua. Amen.